Okay, I can't worry you. Asante, asante. Archbishop, Archdeacon, na tugatiria leo the meguku, our people's deputy president, Rigathi Gachagua, na aikaria guku, muriega. Muriega rege. Nie ne dake na ne kuigua protocol, uri irathomo. Ati turaiga the people's deputy president. Niyo na gagweda udhodeke bishai mwe jega muno. Umiadeke hari iguro the people's deputy president. Tumeshu uragia mosie matukai ne na kulea koke guwada ni kata mamenye wikoro ine shito. Sindio? Pole ni nido kade musherere. Ugotiku wakora kwa huwana. Netodo ni iguthi yete kanitha. Dome tuone our people's deputy president. Rigathi Gachagua. Nyumai CK Korea St. James Cathedral Kiabu. Todo ni kuo our people's second lady Dorcas Rigathi Gachagua ekohujagia anoginye gemuel kamire gide tiguo kwa hivyo datengera daiga anoginye giuka ngada tunyitanira na our deputy president pamoja na mheshimiwa Munyoro na wengine ngada tumuumirie tumuire idhwe totiragwagwa idhwe tukora turugamite na Rigathi Gachagua, Deputy President, todoruwe tuwa dhulire. Oshi oge, ni hatiri hado de mudhule ire. Hatiri hado da ikirie kura. Kanaweno wa ikirie. Narekei de muire adwaitu. Ite kwa dakwari ya muno. President, nane hago eto haane Major Dong, mweshimiwa. Kiria kira atomire President, akaje Adani. Abu, gema ahuraruhi, tatuwa natuwa nadhali. Marakena na marona ni marakena ni marakena ni niki todo dhamiri siyao ito ile mere ito guwa mareka ne uru their conscience has always been telling them Adani is not good but they cannot say anything contrary against the president but for us we have chosen to tell the president the truth by time ataona sisi ndio tunaongea ukweli na sisi tunasema tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema, anawara alumado buge na magatheka. Ili kama maiguide. Akiuga hewa adho, abuge maregete kuhitukia. Urioretuo conflict of interest. Na wadho shirauga atiriri, todu noko dui. Conflict of interest. Uraiga we, uraru tirawe la adhirikari. Kanaona hawe mudhure. Mudu muetainuo, mudhuru waku, mutumia waku, siana siyaku. Sitiagiri wakuruta wera na adhirikari. Na uganyita abaru kiasi. None gure he amendment. Dini wa wadho siyo. Ona hawe mubuge, duagiri wakuhikia mubuge muenzako. Degano wanyita. Ati CDF usito musiala gererie mwikiria. Eh? That is the highest sign of conflict of interest. Sindio? Sababu wewe ukiwa hapo uko na CDF 200 million. Huyu mwingine ako na CDF 200 million. Alafu wewe seria inasema brothangu asifanye kazi na serikali. Bona bibi yako ama bwana yako anafanya kazi na serikali. Kwa hivyo mmoja lazima afanye resignation ama muachane. Ndiyo kala mwame nyora de la uga. Yeah? So, iyo hapo niko na rais. Iyo sharia ikuje haraka. Diyo tuweke hapo ndani. Tuseme pia wewe conflict of interest. Nikukua munalipua allowance the same. Bili. Per diem the same. Bili. Munapewa gari. Bili. Ai, iyo ni conflict of interest. Iyo tutakata. Iyo tutakata. Ya mwisho. Your excellency. Watu wa Kiambu wanakupenda. Na wamenituma sababu nimeacha ile pledge yako ulikuwa umetumana kitambo. Sababu hiyo cathedral wanahitaji kuweka dirisha na wanahitaji kupaint. Nimefikisha pledge yako. Na wameniambia yako hawawezi rudisha. Hiyo amechukua rosaf. Na wameniambia ukipata ingine peleka. Sababu dirisha moja inaenda about 700,000. Kwa hivyo mimi wamenituma. Na nataka kuambia
wale ambao waliongea vibaya sababu kanisa ilirudisha pesa. Si ati kanisa haitaki pesa, lakini naangalia hiyo pesa inatoka kwa nani. Si ndio? Todudugira mudu ni yete buri yaku. Uzoke muigwe hwaini, hadoke muikarethi, mwaranirie nake uri